Alikuwa Ibrahim bin Adham anatembea usiku, pengine labda baada ya salatu al-isha, Allahu alam, akamwona mtu mlevi kaanguka, lakini anasema Allah, Allah, Allah. Huyu mtu nani? Mlevi. Ibrahim bin Adham alivyomwona yule mtu mlevi, lakini natoka neno kilma adhima, kuna adham kilma kuliko kilma hii hakuna, akachukua bakuli la maji akawa anakwenda kuukosha ule mdomo yule mlevi ule, akawa anaukosha ule mdomo, kwa sababu natoka nini? Neno Allah, Allah, Allah. Story ya mwanzo tumesema tupende kusamehe watu, tupende kusamehe watu. Na hii story ya pili tutizame nini? Hii tunaambiwa tusidharau watu. Qulub an-nas biyadillah, nyoyo za binadamu zinamilikwa na Allah. Sisi kazi yetu tunaomba madua tu. Basi muhimu ni Ibrahim bin Adham kenda kukosha mkono mdomo ule mtu, akenda za kulala. Alipokwenda za kulala, anasikia usingizini nida inasema, nta nadhaft famo li ajlina fanahnu nadhafna qalbo li ajlik. Anta nadhaft famo li ajlina, wewe umeukosha mdomo wake kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Basi sisi tumeutahirisha kalbi yake, tumeusafisha moyo wake kwa sababu yako wewe, yote kwa sababu hajamdharau ni mlevi. Tusikae kudharau walevi wala wahuni, tukae tuombe madua. Huyu ndo maana mumin. Mumin kazi yake anatoa kheri, hatoi shari. Mumin daima anatoa maneno yananukia kama yasmin, kama vilua, kama maua ya wardi, harufu nzuri, hanuki harufu mbaya. Mumin hatoi maneno kama misumeno, kama pilipili hoho, anatoa bardan wa salama. Basi ana alivyoota vile, anakwenda msikitini, anamkuta mtu yule mlevi yupo kwenye zawi ya kwenye kona analia. Yule mlevi analia, anamwomba Allah taubatin nasuha. Nani sababu? Sababu Ibrahim bin Adham Allah rahmu. Na nini kafanya? Kashalewa ule hasiki chochote, lakini kakaa anamwomba dua Allah, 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 Allah. Tusikae kudharau watu.